بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الحمد لله تمشكور مولا سبحانه وتعالى وكتوفيقيا نمكه kuja katika majalisu salihin, kuja katika majalisu al-awliya wal-ulama, na kukaa mahala ambapo kwamba wamekaa watu wakubwa, na kukabiliana na katika wakubwa tulionao Maulana Mufti Zinjibar, na kubahatika kusikilizwa ni mabwana kama nyinyi mliohudhuria hapa. Na mawkifu yetu na lengo letu na nia ni ile ile, ni kuja kuchukua baraka min al-ahya na kuchukua baraka min al-amwat. Na sisi twaitakidi kwamba baraka ziko, kuna watu wenye baraka, kuna mahala mwenye baraka. Inna awwala baitin وضع للناس الذي ببكة مباركا. فايو مهالا من يبارك موكو نواتو من يبارك واكو نساعات أمبازو زنا بارك زيكو وهكذا. نكولا موجة تنفيلة أنا في أونيليا أنا في بندليا ونكوسيما هاكونا نسجا بلاو سنجيني نكواجيبو كما الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ سكموجي اليمبيوة فيما روينا kwamba kuna watu wasema Mwenyezi Mungu hataonekanwa, akamwambia wao hawatomuona, basi sisi tutamuona kwa shawahid na dalail tulizonazo. Onye kusema haonekani, hawatomuona wao, basi mbushi kuna haja tuvutane, twende huku turudi, tupande tushuke. Na wale ambao kwamba wasema hawana baraka, wao hawatozipata kama hakuna baraka, wao hawatozipata. Sisi ambao kwamba tusema baraka ziko, inshallah Mwenyezi Mungu atatupa. Tena baraka min al-ahya wa min al-amwat. Baraka kwa wale kwa hai, wako wenye baraka wala zalu mawjudin. Na baraka kutoka kwa amwat, wako amwat ambao kwamba wamekufa na baraka, na mpaka sasa baraka zao ziko. Kwa hiyo tukija kukaa mahala kama hapa ni kuja kuchukua baraka kama hizo. As-Sayyid Mubhir Qullatayn bin Umar Qullatayn yeye ndio sahibul maqam kwa hapa, kwa msikiti huu, kwa mahala hapa. Mzee wetu Samahat Mufti Zinjibar na yeye ndio sahibul maqam kwa nchi hii na kwa maeneo haya, na wao pia ni katika hao rijalul baraka, rijalul khair, rijalul baraka. Kwa hiyo tushukuru alhamdulillah kwamba tumezungukwa ni baraka kwa kula upande na Mola Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehema na mwingi wa karam, atatuhakikishia zile dhana zetu na atatupa yale matalibu yetu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Tafsiri ambayo kwamba yaendelea, tumefikia katika suratun Nisa. سورة النساء وترتيب المصحف الشريف لسورة ين بعد سورة الفاتحة لسورة البقرة سورة آل عمران يمكوجة سورة النساء وترتيب المصحف وتيوناني السورة الرابعة لسورة ين نا قرآني نسورة ذاك ambazo ni 114 Qur'ani na juzuu zake ambazo kwamba ni 30 Qur'ani na aya zake ambazo ni 6236
kuna maani makubwa sana ndani ya Qur'ani. Na utaona sangine maudhu yanakufanana. Bali sangine utaziona aya pia zinakufanana. Utaziona aya pia sangine zinakufanana, zingine ikawa hazina tofauti. Na zingine ukaona pengine kuna tofauti ndogo tu, lakini aya hii na aya hii zimefanana. Ndio ile mwanachuoni wa Yemen Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Aidarus ambaye kwamba lakabu yake ni Saad, al-Imam Saad, yeye ameandika al-ayatu al-mutamathilat au al-mutashabihat fi al-Qur'an, aya zilizofanana ndani ya Qur'an. Angalia aya mahala kadha utaiona imefanana na aya mahala kadha, na nyingine kama nilivyoshiria pengine hakuna tofauti. Ala sabili al-mithal, angalia aya ya 5 katika suratul Baqara na uangalie aya ya 5 katika suratul Luqman. Zote ni 5 kwa 5. Aya ya 5 katika suratul Baqara, aya ya 5 ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun, hiyo ndio aya ya 5 katika suratul Baqara. Haya, angalia tena aya ya 5. Namba ni hiyo hiyo 5, lakini sura nyingine katika suratul Luqman. Utaiona aya ya 5 katika suratul Luqman, ulaika ala hudam min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sasa kwenda katika maajabu, utaona sura hizi zote ni sura za alif lam mim. Suratul Baqara ni alif lam mim, suratul Luqman ni alif lam mim. Suratul Baqara hii ni aya ya 5 na kwenye suratul Luqman pia ni aya ya 5. Sio kama zinafanana tu, hata namba pia aya 5 kwa aya 5. Sasa al-ayatul mutamathilat au al-ayatul mutashabihat sangino utapambana nayo katika al-Qur'an al-Karim. Na Qur'ani tuwajibika kama Waislamu tujipotolee nayo sana kwa kuisoma. Na tunapoisoma Qur'ani tuisome kwa tadabbur. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabun anzalnahu ilayka mubarak. Kitabu hiki tumekiteremsha kwako mubarak. Ile turudi pale pale kwenye baraka. Qur'ani imesifiwa ni mubarak. Maka imesifiwa ni mubarak. بيت المقدس سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. تكون بركة قرآنه مولا تنبيه كتاب أنزلناه إليك مبارك. كتاب تمكترم شكواك كل جباركي وليدبر آياته ili watu wapate kuzizingatia aya za Qur'ani. Waliyatadhakkara ulul albab. Sasa tunapoisoma Qur'ani au inaposoma Qur'ani tuwe hadhir, sababu ile tadabbur haiwezi kupatikana kama Qur'ani waisoma si hadhir au yasoma na wewe si hadhir. Lakini unapokuwa hadhir uko pale bikulliyatika, basi waweza ukapata kulingana na ile hudhuri yake. Kula mmoja upata kulingana na hudhuri yake, kula mmoja upata kulingana na hudhuri aliyokuwa nayo. Ikiwa hudhuri yako ni 100%, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupa 100%. Lakini kama umehudhuria nusu, huwezi kupata 100%. Ndio wanaozuoni kuhusu elimu, licha ya Qur'ani ambayo ndio masdaru la ilmi wa manba'uhu, elimu wanaozuoni nasema al-ilmu la yu'tika ba'dahu hatta tu'tiyahu kullaka. Al-ilmu ilimu la yu'tika ba'dahu, haikupi sehemu nusu, hatta tu'tiyahu kullaka, mpaka wewe uipe yote mzima mzima ujite kwenye elimu, basi hapo utapata ba'dhu. Ikiwa wewe mzima umejitolea ni elimu, basi ilmu itakupa ba'dhu. Haya, sisi ambao kwamba ilmu tumeipa ba'dhu tutapata nini? Ilmu wewe mzima umejitoa ni elimu, elimu itakupa baadhi tu. Al-ilmu la yu'tika ba'dahu hatta tu'tiyahu kullak.
Elimu haikupi sehemu yake nusu mpaka wewe ujitoe mzima mzima kwa elimu, hapo ndio utapata baadhi. Sisi tumejitoa kwa hiyo elimu ni baadhi hasa. Sasa tutapata nini kwenye elimu ikiwa sisi tumejitoa kwa ni baadhi? Kwenye Qur'ani sasa ndio kwenye kazi. Ikiwa hii ni elimu, Qur'ani sio itakuwaje? Sisi tu kaifa nu'abbir an idha kana at-ta'bir yakhussu al-Qur'an. Ili Qur'ani upate baadhi ni ujitoe vipi wewe? Ni uwe na hudhuru kiasi gani? Ni uwe na adabu kiasi gani? Na haya yote ni mambo kwamba yamekosekana leo. Ndio tukakosa ile sirru al-Qur'an, tuikosa kwa sababu pengine mtu kimwona amefungua msahafu asoma na wako, lakini afikiria kumaliza juzu yake tu. Afikiria kumaliza juzu. Na dereva mambo kwamba yeye afikiria mbele tu, aweza kuleta ajali mara moja. Pengine pale kuna bumps, pengine pale kuna kadha, yeye ufikiria, lazima uwe makini. Sasa utamwona mtu asoma, soma neno Qur'an, lakini pengine afikirie mwisho tu. Afikirie mwisho wake kumaliza juzu yake, tena usome kuangalia saa. Mbona ndio dakika? Qur'ani kun hadiran, kun mutadabbiran. Kuwa ni hadir, soma Qur'ani wewe. Kuwa ni mutadabbir na Qur'ani kitabullah jalla jalalu. Suratul Nisa. Haya asma'u suwar, majina ya sura, kama anavyotuambia wanawazuoni, sangine huwezekana sura moja ikawa ina zaidi ya jina moja. Sura moja yawezekana kuwa na zaidi ya jina moja, na sura nyingi zawezekana kuwa na jina moja. Masaila haya katika ulumu al-Qur'an ambayo wameishiria wanawazuoni wa ulumu al-Qur'an. Sura ikawa na zaidi ya jina moja. Sisi tuna sura ya kwanza katika Qur'ani, suratul Fatiha. Tumezoea sote ni suratul Fatiha, lakini sura ina majina mengi. Hiya al-Kafiya, hiya al-Shafiya, hiya al-Munjiya. Haya yote ni majina suratul Fatiha, lakini sisi tumezoea suratul Fatiha. Sasa sura moja yawezekana kuwa na zaidi ya jina moja, na sura nyingi yawezekana kuwa na jina moja pia. Wanaozoona mtaja tuna hawamimu ndani ya Qur'ani na ziko saba, na zote zimefuatana, zaitwa al-hawamim au dhawat hamim. Sasa ukisema al-hawamim ni zote saba zile, sura saba jina limekuwa ni moja, al-hawamim au dhawat hamim, kama anavyosema wanazuoni, ikawa umekusudia zile sura saba zote ambazo kwamba zimefuatana katika Qur'ani. Au sangine kuna nyingine zaitwa dhawatu ra, dhawatu ra, dhawatu ra vile vile ni sura sita zimefuatana ndani ya Qur'an. Dhawatu ra ni zenye re, suratu Yunus, suratu Hud, suratu Yusuf, suratu Raj, suratu Ibrahim, suratu Al-Hijri. Hizi nazo zimefuatana sura sita, na zote ni alif lam ra, ila moja tu suratu Ra'd, alif lam mim ra. Sasa ni kukoma kwa ra katika ile al-huruf al-muqatta'a ndio wanazoona mezita nini dhawatu ra'i zenye re. Ni sura sita ambazo ndio hizi na zimefuatana ndani ya Qur'an. Kwa hiyo inawezekana sura nyingi zikawa na jina moja, na wanazoona pia mifano namna hiyo, au sura moja ikawa na majina mengi, na wanazuoni wameelezea namna hiyo. Na sangine kuna sura hujulikana kwa jina moja tu. Hayo yote ni masail ambayo ulama wameyataja. Tuko katika suratul Nisa. Atuambia al-mufassir tafsiru al-Jalalain, na katika vitu ambavyo kwamba vimebakia labda ni hapa Zanzibar tu, au pengine tuseme Zanzibar ni msikiti huu tu, ni tafsiri ya Qur'ani kusoma kwa uslubi hii. Siku hizi mashallah mashekhe wamekuwa ni wengi, kule mmoja ushika msahafu akaangalia kidogo akasimama kafasiri tu. Na mashekhe wale wale pengine lao utamfungulia Jalaleni hii basi hamalizi robo saa. Lao amfungulia Jalaleni bwana, hapana, tutaki na mimi tusomeshe tafsiri bwana. Ashike aya na kipande na tafsiri na maneno wanaochuoni yule na maelezo, siku ya pili hatokuja tena darasani. Kama atasomesha siku moja, siku ya pili atakuwa na nyudhuru zaidi ya 70. Hamtumuona darasani. Watu hawezi tena kwenda na uslubi kama hii ambayo ndio uslubi ilmi
أسلوب يا علم كل كيتو كل كلمة كتك القرآن وكبيوا معنا ياكي وكبيوا ما يلزو ياكي وكبيوا أصلي ياكي ديونا من واتو الفسومة تفسير نواك إليوا تفسير لكن إليوا أنتو atakwenda kuangalia msahafu tafsiri ya Kiswahili aangalie maelezo fulani pale tayari amesimama afasiri Qur'ani na yeye kwa ni shekhe mkubwa afasiri Qur'ani biduni taadub bila kuwa na adabu na ile Qur'ani na adabu maana ameisoma amepokea hakuna hilo sasa tafsirul Qur'an kwa sura hii ambayo kwamba tuipokea hapa kusomewa abra tafsir aljalalain aya ukapewa maelezo ya kilma kama kuna maelezo labda imebakia hapa masjid gofu msikiti mwingine yote wewe nenda ukaangalie uvumbe ulioko na wanazuoni walioko kubwa tofa tu watu fasiri tu mtu vile namna atakayo akasema atakalo khalas imekwisha mambo suratun nisa'i madaniyatun atuambia hii ni sura ya Madina 105 أو ست أو أو سبع وسبعون آية. كونزا للنولاك مدنية كما نسورة مدينة. إذن مصطلحات. أما زميمك وكجوا سورة مكة نسورة مدينة. القرآن يوتي مجاوني كتك سيمومي. مكة نمدينة. لكن السؤال اللي كوانبا. كواني القرآن اللي ترمك مكة نمدينة تو. جوابه اللي كوانبا لا. Kuna Qur'ani haikuteremka Makka wala haikuteremka wapi Madina ukiafuatilia masala haziko kuna nyingine mtume aliteremshiwa kondiani usafiri inna fatahana alaka fatham mubina uko safari na kateremshiwa haya sasa na ile kama iliteremka safarini tutaita ni wapi sasa wanaozuoni walipoangalia kwamba hii Qur'ani kuna nyingine haikuteremka ndani ya Makka wala Madina ndio kuna ما نزل في الأسفار ونوزوني مسألة هاي ومفتلية كنا زلو ترم كسفريني زلو ترم كمجيمي زلو ترم ككتداني على الفراش متومي يكون كتانا كترم شيوا زلو ترم كمتومي يكون على كذا ما على كذا كنا زوسيكو كنا زمجانا كنا زشتا كنا زصيف نجينا وكتوا كوسي نجينا وكتوا كسك زوتي ونوزوني مبينيشا كتك علوم القرآن وكينا وتوانا مسألة هاي ساسا ونوزوني وكأنجليا إكيوا tutaweka mustalaha kwamba ya Makka ni iloteremka ndani ya Makka na ya Madina ni iloteremka ndani ya Madina hapa tutafeli ambayo kwamba haikuteremka ndani ya Makka wala ndani ya Madina tutaiita ni wapi wakaangalia na zona wakatupa istalaha hii ambayo ndio iliyobakia na ndio yenye nguvu kula kilichoteremka kabla mtume hajagura fa huwa makkiyu wa Makka hata kama hakuteremka wapi ndani ya Makka lakini iko mtume ilikuwa bado hajagura yuko Makka basi kilichoteremshwa kabla ya kugura mtume sallallahu alayhi wasallama huwa ni cha Makka hata kama hakikuteremka ndani ya Makka na kilichoteremshwa baada ya mtume kugura ni cha wapi ni cha Madina hata kama hakikuteremka ndani ya Madina hii ndio kaida iliyoko sasa kwa hiyo kuna suratul makkia ما نزلت قبل هجرة رسول الله ما لببوت البشوك لكن قبل أنتم كبران ديوتوا مكية كما يوكيان بسورة مدنية وما نزلت بعد هجرة رسول الله إذن ما لببوت البشوك هي سورة النساء أما يوكيان بسورة مدنية كنا آز لترمك دانيا مكة دانيا كنيا الكعبة إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به أي هيني قضية نيني يا مفتاح الكعبة فنجوز الكعبة متومة مفتاح مكة نال افتاح مزي رمضاني مكة لفتاحي وانداني مزي رمضاني في السنة الثامنة من الهجرة يكشوك مسألة فنجوز المتومة البزشكوة آية هي إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها إلي كواني قضية يفنقوها زال الكعبة كواني ترمك دانيا مكة لكني كتك سورة النساء نسورة النساء مدنية وسببه إلي كوا قضية إليني بعد نيني بعد هجرة سسيندو كيدا
chochote alichoteremshiwa mtume kabla hajagura kishuke mahala popote ndani ya Maka ni nyumbani ni wapi fahia makia tumchamaka chochote alioteremshiwa mtume baada kwamba ashagura kishuke mahala popote hata kama ni Maka ikiwa ni baada kwa mtume ilikuwa ashagura fahia madania huamkula ncha wapi huamkuliwa ni Madina. Hii ndio kaida ambayo kwamba ameweka na ndio ambayo kwamba haina utata. Ukishika kaida nyingine, chamaka ni kiloteremka ndani ya Maka, cha Madina kiloteremka ndani ya Madina, basi hapo kutazuka na nyingine. Ziloteremka si Maka wala si Madina tutaziita nza wapi? Kwa hiyo ndio kaida hii ambayo kwamba haina utata wala haina matatizo ndio ambayo kwamba tuenda nayo. Suratul Nisaa Madaniyatun, hii sura ni ya Madina. 105 أو 6 أو 77 آية أزاك نمية موجة إما نسبيني نتانو أو سبيني نستة أو سبيني نسابة ومتفوتيانا كتك عدد الآيات نهيلي هاليكو كتك سورة هيتو يكو كتك سورة نجيني كتك القرآن كذا وكذا مثلا سورة الفاتحة أزاك نسابة ونسي القرآن ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم ويؤاز سورة الفاتحة سبعا هكونا مشكل لكن كتك إغزلي سبعا نجينا سمى بسم الله الرحمن الرحيم آية منها نجينا سمى لا أكونا بسم الله الحمد لله رب العالمين نجو آية كوانزا كيش إليا ميشو كله إكو سيمون بي ساسا تفوتيانا كتك هزو سبعا نيبي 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 baada kuafikiana kwa nasi kwamba aya ni saba. Sasa ni masuala utokea sanjini. Ikawa wanazuoni utofautiana katika idadi aya. Bali katika kikomo cha aya sanjini utokea aya hii imekomea wapi? Mwisho ni hapa au ni wapi? Na ndio sanjini waweza kuona tofauti katika masahif. Misahafu pengine tabia kama ni ya India, tabia mahali kwingine ukaona sanjini kuna tofauti ya vitu kama hivyo. Haya ni masuala yako. Na yana sababu wanazuona lotaja na kujua mwanzo aya na mwisho aya hili ni kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Lakini kuna mahala kwingine pengine mtume alikoma ikoulizana hapa alikoma ndio mwisho wa aya au alikoma kwa sababu gani mtume. Hilo ndio sangini usababisha ile kuonyesha aya imekomea wapi aya mwisho ni wapi. Haya ni masala pia yako. Kwa hiyo wametafauna pamoja na kwa lilotangana tukiangalia kwenye msahafu ni kwamba suratul nisa aya zake ni 176 lakini kuna wengine wasema ni 175 wengine wasema la ni 177 ndio aliyotaja hapa katika Jalalain na khilafu hizo ziko kwa wanazuoni. Bismillahir Rahmanir Rahim ya ayyuhan nas baada ya Bismillahir Rahmanir Rahim ambayo tupambana nayo katika kula sura ila sura moja tu katika Qur'ani na sote tuielewa sura at-tauba hiya suratul wahida allati laysa fi awwaliha al-basmala suratu at-tauba hakuna bismillah mwanzo wake. Hapa kuna kisa kimoja na kikumbuka kuna mji fulani kuna imamu ilikuwa usalisha wale imamu mazake wenyewe tangu akiinukia wamezoea kusikia bismillah yuje harudia في الصلوات الجهرية صلاة كجيريشة كونيشة كوني مغربي الفجيري ولما أموم مكولي أكسي بسم الله الرحمن الرحيم أكاجي إمامون بيه أولي إكاوا يهي حجيريشة أتسمي حصوم وجو سنجيني سيتو أكسي أكتك قضايا كنا نقول بها إمامو هو من حصوم بسم الله إمامو أماك حصوم بسم الله لا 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 لا, لا. إمامو أماك حصوم بسم الله لكنه لا يجهر بها إمامو أمدينة حصوم بسم الله لكنه لا يجهر بها نيل نغوف وما سبيكو تسكية الحمد لله رب العالمين بسم الله ميصومة وما سكية زلسيني أنا فزيتمك لكن يحبو فاني جهر ساسو الإمام يكو الإمام مزاكي ولو كلية كتك حالي لي وموومبا بانا تقوومبا بانا سيسي تمكولية هيفي بانا ويوي جهريش بسم الله هتاكي كل اللي فمرأي مانا يكو هتاكي بس الإمام مزاكي لسي مغجة تمتيني leo atutusalisha nifika wala lali tusitoe sauti kimya sote basi imamu lakaingia kibula kusalisha inna salata almustaqim salata alladhina an'amta alayhim
غير المغلوب عليهم ولا الضالين. كيف قال يا جماعه ركعه كنت جبتها هي تياري انا زاسيره يا جماعه البكوجا ركعه بيله كسكتين امين اكبي سلام تو في يا جماعه كان بكون نين مبون هنكشتي امين اكبي سكيس سيسي تنكوambia ujihisha bismillah na imeandikwa kwenye msahafu hutaki amina hata kuandikwa haikuandikwa mbona watu lazimishi naangalia pale kwenye msahafu wala lali na kuna mwisho hakuna amin amina haikuandikwa wewe una lazima tuitikie bismillah imeandikwa tumekuambia uisome hutaki ah basi badilisha msimamo nikawa sasa bismillah uisome kwa sauti sababu ogopa huko kama hatoisoma tutajirisha maamuma nao hatojirisha nini amina huko nyuma بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس أي أهل مكة يا أيها الناس أي أهل مكة أي واتو يعني واتو ومكة نعم تبع سورة مدينة نعم تبع سورة مدنية سنية لكن الناس وتبع أي أهل مكة واتو ومكة اتقوا ربكم مشين مولوينو اي عقابه اتقوا ربكم اي عقابه بتنملهي ndio wale kama nilivyoshiria ambao kwamba wakipiwa jalaleni siku ya pili hatohudhuria atakuwa na udhuru kwa sababu hawavijui wala hawezi kuvitatua hawakumpokea kwa mashaka zao hawakusomeshwa kwa usulubi hii sasa اتقوا ربكم اي عقابه nini maana yake اي عقابه bakusudia nini hapa na pia pengine wana udhaifu wa lugha wale wale kwenda arabuni si hoja kwamba wewe umesoma arabuni usome arabuni si hoja bwana amesoma misri huyu bwana amesoma qatar amesoma usome arabuni haijawa ni hoja kuelewa ndio hoja wale wanaozuona na kwa muhimu wote hakwenda arabuni kama pengine kwenda arabuni labda ni kwa hija na kwa umra tu lakini wale kwa wanaozuoni wakubwa na wamefanya kazi kubwa na hawakwenda arabuni ulama bikulli ما يحمل اللفظ من معنى ساسا نجيني متوقف بانا هو بانا ني دكتور نسميزي من قبلاني هزو هو دكتور ساسا كيوان دكتور ان ديونيني اكيوان دكتور ساسا ان ديونيني هو بانا مسومو عربوني ساوا كما مسومو عربوني ان ديونيني ساسا سيسي تمسومو هم افريكا يام كوند عربوني كوند عربوني كوان ان ديونيني حبيب صالح حبيب صالح بن علي جمال الليل babu yake mwalimu wetu Said Ahmed Badai mwenye baba kisa hiki tumekupatia kwa mwalimu wetu almarhum alustad Said Muhammad Albif kwamba kuna kijana alikuwa akisoma riadha alama wakati Habib Sala sasa yule kijana kula kisomesho haelewi hafahamu siku hiyo akamwambia mwenye Habib Sala mwenye mimi nitakuwa na zangu tarimu kusoma bana akamwambia nenda sababu yeye uzo dukani huko elimu kwa kizungu kingazija Habib Sala nenda sababu yeye uzo dukani kwani ukienda tarimu kwa dukani yauzwa si kusoma vile vile na ukenda kala ya Tarim na kala ya Zanzibar ni kusema tu jalasa ya Tarim na jalasa ya Zanzibar ni kukaa tu rakiba ya Tarim na rakiba ya Qatar ni hivyo hivyo sasa sangine mtu akwambia bana huyu bana amesoma arabuni bana huyu bana ni doktor sasa akiwa doktor kitu mbali elimu ni kitu mbali na udoktori ni kitu mbali kwenda arabuni ni kitu mbali na elimu nikitu mahusu ala mdihane ndo korabuni kwa sababu kenda tarimu ilimu ya uzodukani utakwenda kununua tu nitaka kilo mbili, nitaka kilo tatu utapiniwa urudi kwenu ni kusoma ni kupiga magoti ni kumuomba Mungu akupe nini taufiki katika kule kusoma ya ayuhannasu enyi watu ay ahalu makata yaani watu wa maka hapa tumeambiwa ni watu wa maka na saa nyingine khitab za Qur'ani hizi huje kani khitab naam urida bihi al-umum au khitab khas urida bihi al-khusus au kwa zile taksimat ambazo wanazuoni wamezelezea annasu ni watu na annasu ni lafdhun lil-umum tamshi la kuenea kula ambaye ni mtu huwa yeye ameingia katika ile khitab lakini saa nyingine huja annas ikawa mapendeleo si watu wote bali katika maajabu ya Qur'ani imekuja katika hii sura nyuma tuliyomaliza surat al-Imran iko kilima cha annas amependeleo mtu mmoja sio watu wengi
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء الذين قال لهم الناس قال الناس نمتموا يا لغزلي لكن يمكوا الناس نعيم بن مسعود الأشجعي ديو لغزلي ومتموا يا ومن يتمشي الناس يمكوا يا أبنلوا نمتموا يا داني القرآن الذين قال لهم الناس وليامبوا كوامبا وليامبوا نواتو alioambia ni mtu mmoja alioletia habari ni mtu mmoja habari yenyewe inna nasa qad jama'u lakum fakhshawhum sasa alfadhul qur'an sangi lazima una makini kuziangalia hapa tuambie ya ayuha nas enyi watu yani wa makkah kana kwamba annasu ni amun urida bihi alkhusus nitamshi la kuenea tukisema makusudio ni watu wa maka itakuwa ni amun urida bihi alkhusus sababu watu si wa maka tu kuna watu wa madina kuna watu mahali kwingine lakini yeye hakutambia yuhannas kama ni wote ametambia ai ahlu maka itakuwa kuna maana hayo amun urida bihi alkhusus ni am lakini imependelewa khusus baada mola kulingania annas na ndio khitabu ya mwanzo iliyokuja katika Qur'ani ni annas ndani ya Qur'ani kuna khitabati ya ahla yathriba ni khitabu hiyo ya ayuha alladhina amanu ni khitabu hiyo ya bani adam ni khitabu hiyo ziko ndani ya Qur'ani lakini awwal khitabu iliyokuja ndani ya Qur'ani ni kwa annas katika suratul baqara ya ayuha an-nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون هذا أول خطاب ورد في القرآن يا أيها الناس عبدوا ربكم لكتك ما يامنكم من القرآن ينيوه يمكمك وكلمة الناس آخر كلمة كتك القرآن قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الناس آخر كلمة كتك القرآن siku moja katika kusoma limuona mwanachuoni mmoja akaelezea jambo la maajabu sana asema ukichukua harfu ya mwisho katika Qur'an yote ni sini annas sini ndio harfu ya mwisho katika Qur'an na ukachukua harfu ya mwanzo kabisa katika Qur'an ambayo ni be katika bismillah ukitakamanisha be na ya mando na sini ya mwisho utoka bas be katika bismillah sini katika annas sasa chukua be na sini zitangamanishe utoka nini basi na basi kilima cha kilima sisi zote tume basi hata waarabu pia hutume basi ni kilima hata waarabu pia hutume nini basi kwa maana utosha basi sasa be na sini ile harfu ya mwanzo na ya mwisho ukiziweka pamoja utoka basi na nimetosha imekwisha Qur'ani utosha sasa kwa hiyo kilima cha mwisho ndani ya Qur'ani kilichokuja ni annas يا أيها الناس أني واتو أي أهل مكة اتقوا ربكم نشيني مولوينو ساسا أبا جلالين يتوم بي أي عقابه نيني معنى يكي تكينا كلنجانا لجلالين هبا تكفت هي ما يلزو أي عقابه يتكوا هبا كنا حذف المضاف كونوش مضاف وإقامة المضاف إليه مقامه يمونوش مضاف imewekwa mudhaf ilayhi kana kwamba ilikuwa ni ittaqu iqaba rabbikum ittaqu iqaba rabbikum tukishuma ay iqabahu maana ittaqu iqaba rabbikum sasa iqaba ingelikuwa ndio mudhaf imeondoshwa rabbikum law ingelikuwa iqabu iko ingelikuwa ndio mudhaf ilayhi sasa kuna hadful mudhaf وَإِقَامَةُ الْمُضَافِ إِلَيْهِ مُقَامَهُ هِي نِعْبَارَ وَنَوْزُونِ مَهَلَ كَمَا هَبَا وَهُ تُمِعْبَارَ سَمْبُلِ هِي مَهَلَ كُمْنِنِ سَنْجِنِ كُنَا كِتُ كِمِنُونَوشُ وَتَفَجَ تَقْدِيرِ كَتْكَ نِنِي كُفَسِّرِ ndo ay iqabahu ukenda na ay iqabahu mpaka uelewe hivyo kwamba itaqu rabbakum mcheni mwala wenu ay iqabahu sasa ukifanya ay na harfu tafsir iqaba ndio tafsir rabbakum kana kwamba mwala wenu itakuwa ndio iqabu ndio mateso haikubali Mwenyezi Mungu sio iqabu hata siku moja
kwa takdiri ni kwamba ittaqu rabbakum ay iqabahu maana yake ni ittaqu iqaba rabbikum ittaqu iqaba rabbikum namna hiyo lao tutaikadiria na maneno yapate kushikana bi an tuti'uhu kuogopa iqabu ya Mwenyezi Mungu ni kule kumtii ni kule kumsikiliza kwa aloamrisha na kuepuka aloyakataza ربكم هو نناني الذي خلقكم أمباي أموام بنيني من نفس واحدة كتوكانا نفس موجة آدم آدم نفس موجة نناني مي آدم تلوك قواعد آدم وتيسوم بفتح الميم لكن سيما نسهم سنبو آدم اسم لا ينصرف na hapo min nafsin wahidatin hiyo adama ndio badala hiyo nafsin wahidati ambayo kwamba ni majrur kwa hiyo tutasema adama kwa hiyo unaposema adama bil fath hatusemi bil nas bisim mansub bil fath kwa sababu adam ni ismun la yansarif na al ism alladhi la yansarif katika hali ya kujurishwa yubna ala al fath fi mahalli jar kwa hiyo hiyo ni adama tumejenga kwa fataha lakini fi mahalli jarrin kwa sababu yarudi katika nini hiyo nafsin wahidatin maksudiwa ni adam alladhi mola ambaye kwamba khalaqakum amewaumba nyinyi min nafsin wahidatin kutokana na nafsi moja adam nafsi moja yenyewe ni adam wa khalaqa minha na akaumba Mwenyezi Mungu kutokana na hiyo nafsi moja zaujaha wa pili wake ni nani huyo hawa hapo tutasoma bin nasbi sababu ni badali hiyo ya zauja na zauja ni fi mahalli nasb mansub kwa hiyo hapa tunasema hawa bin nasbi sababu yarudi katika zauja wa khalaqa minha zaujaha bil maddi na hawa ni kwa maddi hawa hiyo ndio maddi Mola subhanahu wa ta'ala limumba Hawa min dhil'in min adla'ihi al-yusra kwa ubavu katika mbavu sasa na Adam za kushoto ndio akaumba mama yetu Hawa kutokana na baba yetu Adam kwa ubavu wa kushoto na hakuwa ni binti ya Adam sababu hakumzaa ningine kwa basi kama ni hivyo sitakuwa Hawa ni binti ya Adam kama alipita kwa zile njia za kuwa ni binti angekuwa ni binti lakini umetoka kwenye ubavu la hikmatin yuridu Allah kwa hiyo hatakuwa ni binti Adam ni binti ya nani ya sayyiduna Adam na ndio akaweza kumooa sababu ingelikuwa ni binti asingeliweza kumooa angelikuwa ni binti yake asingeliweza kumooa binti mpaka kuwa ni binti kuna makharaj ametoka kwa wapi kumekuaje kuwaje masuala ambayo kwamba tuyafahamu na Qur'ani katika kilma cha zawj katika maajabu ambayo kwamba tukiapeleleza tutaona mwanamke Qur'ani imemuita zawj biduni ta na mwanamume pia ikamuita zawj na ni asli taban ite mara nyingi sangine uje katafautisha baina mume na mwanamke laraba larabat akala akalat katibun katibatun sha'irun sha'iratun lakini zawj pamoja na kuwa yatumika kilugha zaujatun kwa te yatumika kilugha iko katika hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja zaujatun lakini Qur'ani haikutumia zauja Qur'ani imetumia zauj kama hapa wa khalaqa minha haikutumbia zaujata zaujataha zaujaha kwa hiyo zauja hapa ni mke na utaangalia ni siyak katika neno la zauji maana kwingine wa aslahana lahu zaujahu zawju pale ni mke vile vile na jamu ya zawuj ni azwaj ya ayuha nabiy qul li azwajik mtume waambie wake zako azwajik na hakuna zawjat katika Qur'an zawjat ambapo kwa maana jamu ya zawjatun na hakuna vile vile ndani ya Qur'an zawjatun wala zawjat ya ayuha nabiy qul li azwajik ya ayuha nabiy lima tuharrimu ma ahalla Allah laka tabtaghi marlata azwajik imekuja namna hiyo kwa hiyo utaangalia siyaqul kalam kujua hii zauji hapa amependelewa mwanamume
au amependelewa mwanamke, wewe angalia siyaqul kalam, ndio itakutoa katika matatizo. Wa khalaqa, na akaumba Mwenyezi Mungu minha, kutokana na hiyo nafsi moja ambayo kwamba ni Adam, zaujaha, akaumba wapili wake, akaumba mke wake, Hawa, ambaye ni mama yetu Hawa. Wabatha, faraka wa nashar, na akaeneza minuhuma, kutokana na hao wawili, min Adama wa Hawa, akaeneza nini? Rijalan kathiran wa nisaa, wanaume wengi na wanawake wengi. Nafsi zilikuwa ni mbili, Adam na Hawa, na Adam ndio asili, akapambana na mama Hawa kwa namna ambayo kwamba imeelezewa ni ulama, na wakaeleza ulama mpaka mahari baba yetu Adam ni mahari gani aliyotoa kwa mama yetu Hawa. Tafsir asawi hapa nasema kwamba ilikuwa ni kumsalia mtume, ni kuangalia tu je limethubutu bi sanadin sahih. Lakini mashekhe wetu, walimu zetu, viongozi wetu, tafsiru sawi hapa imetuambia baada ya Mola subhanahu wa ta'ala kumuumba mama yetu Hawa, baba yetu Adam alimpekea mkono akamwambia ma zuia, ngoja kwanza subiri, hakuna nini hata tuaddi maharaha, mpaka utoe mahari baba. Hakuna kupeka mikono tu, mpaka utoe mahari. Akauliza mahari yake ni nini? Akaambiwa ni kumsalia mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mahari ni umsalie mtume sallallahu alayhi wa sallama. Na baba yetu Adam akamsalia mtume sallallahu alayhi wa sallama. Na ikawa ndio nini? Ndio mahari yake kwa mama yetu Hawa. Sala ya mtume na kisa hiki na mingineyo ina uzito mkubwa sana. Wala usiulize kisha baadaye, je na mimi pia naweza kumsalia mtume kwa ndo mahari? Pengine utaka na wewe kupenya. Mufti yuko hapo, ukiuliza atakujibu. Swala ya mtume maashara almustamin. Wakati umefika, lakini kidogo nimalize kwa hili. Swala ya mtume na kesho insha Allah Taala tutaendelea kupata baraka zenu ahyaan wa amwata, mtuzipate baraka za hapa. Nataka kuonyesha kitu kimoja katika uzito wa swala ya mtume, ili tufahamu kwamba sisi tuna kitu kimoja ghali sana, tuna kitu cha thamani kabisa, lakini hatufahamu ule uthamani wake wala hatufahamu ule ughali wake. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mola na malaika humsalia mtume. Enyi mmezoamini na nyinyi msalieni mtume. Aya hii utaona kuna swala sampuli tatu ukipeleleza. Kuna swala ya Mwenyezi Mungu kumsalia mtume. Kuna swala ya malaika kumsalia mtume. Kuna swala ya waumini ja'alana Allahu minhum kumsalia mtume. Swala sampuli tatu katika hii aya moja. Tayib, swala ya Mungu ina maelezo yake, wala Mungu usifikirie kwamba useme Allahumma salli ala Muhammad. Mungu asema Allahumma salli. Sasa akisema Allahumma humkusudia nani huu? Lakini humsalia mtume. Wala uwezi kukanusha. Lakini Mwenyezi Mungu hasemi Allahumma, tafadhali. Hasemi hivyo Mwenyezi Mungu. Lakini amsalia mtume. Na kama Mwenyezi Mungu hana bidaya, na katika kumsalia kwake mtume pia hakuna bidaya. Maana hakumsalia mtume baada ya kuzaliwa mtume. Mungu hana bidaya. Lakini ninalolitaka zaidi hapa ambalo kwamba saa nyingi pengine latupita sisi tulipoamrishwa kumswalia mtume au masahaba walipoamrishwa kumswalia mtume walishindwa. Wakamwambia mtume kukupigia salamu utojua, lakini kukuswalia tukusalieje? Mtume akawafundisha qulu, semeni Allahumma salli ala, paka mwisho salatu al-ibrahimiyya ili tuifahamu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali. Paka mwisho ndio tunaoleta katika sala. Na as-salatu al-Ibrahimiyya ina siyagh nyingi, nyingine kuna azwajihi wa dhurriyati, nyingine hakuna, yani iko katika riwaya karibu saba wanazoona sema, na riwaya yote katika hizo ni sahihi. Sasa cha kupelelezwa
ni mtume alipowafundisha masahaba aliwaambia semeni allahumma salli ala muhammad masahaba wakasema hivyo na sisi tutasemaje tutasema hivyo hivyo sio hapa endelee sasa unaposema allahumma salli ala muhammad ni wewe umemswalia mtume au umemwomba mungu amswalie mtume leo uzito ulioko hapo ni wewe umemswalia mtume au umemwomba mungu amswalie mtume hili nilioko hapa ni ombi allahumma salli ala muhammad allahumma salli ala mola mswalie sasa wewe waomba mola afanye nini lakini katika kule kule kuomba leo waandikiwa thawabu sasa swala ni wewe unamswalia au ni mungu anamswalia angalia uzito wa swala ya mtume hapo unapomswalia mtume kuna jambo la siri kama hilo unaposema allahumma salli ala muhammad tafsiri yake ewe mola mswalie muhammad ni maana hukumswalia wewe wewe umeomba mungu afanye nini amswalie muhammad sasa wewe kwa maombi tu waandikiwa milima ya thawabu na kwa nini basi iwe sisi tumeomba kwa sababu daraja mtume ni kubwa hatujui anayejua ni nani basi tumemwachia yeye na yeye pele kwa mtume mwachia yeye ameridhika na amekubali atuandikie thawabu sala ya mtume ni kubwa sana inshallah tutakoma hapa kama tumepata falillahi alhamd kama tumekosa tuko mbele ya samahatul mufti tutarekebisha ngoto tulipokosa na inshallah taala kesho na kesho kutwa pia tutakuwa na nyinyi Mwenyezi Mungu atubarikie kwa kuwa kwa hapa na kuwa mbele zenu baraka za dhahir na za batin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh